muda mrefu nilikuwa nikizungumza kwa habari ya bibi harusi mteule. Lakini sasa wamesimama wawili. Si kazi MC kutambulisha mume wa mtu mtarajiwa. Naomba niseme tu kwamba jeni yupo na mume wake mtarajiwa yupo hapo. Nimpe kipaza sauti, atamtaja majina yake matatu na najua atasema anampenda sana. Sikia sauti ya Janeth. Karibu. Aliyopo mbele yenu ni rafiki yangu wa karibu, kipenzi changu, mume wangu mtarajiwa, Mr. Jackson Daishime Mutamuheza. Muda kwa wanaomjua, wanajua kwamba muda kwake ni kitu cha muhimu sana. Sana. Kwa hivyo kila wakati, kila sekunde na dakika hiyo sai kukumbushe umuhimu wako kwangu, ninavyokupenda. Na binti yetu Jane, wewe ndo umetuweka hapa leo. Wewe ndo tunasherehekea harusi yako. Leo ndio shughuli yako. Kesho kutwa itakuwa ni sherehe ya upande ule ambao ndio umeandaa. Sisi kwa kweli tumefurahi sana. Tumefurahi sana kutuheshimisha mpaka kutufikia hapa. Santa sana, na tunaenda kushiriki.